Asante sana kukuwa mwana familia wa Triple Media, lakini awali yote tunikukumbushe kusubscribe kwa channel yetu ilikuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo tunakuwekea hapo, hasa michezo lakini pia burudani na matukio mengi mengi ambayo yanatokea ndani ya nchi yetu lakini pia nje ya mipaka ya nchi yetu. Sasa leo asubuhi ama muda mso mrefu kulikuwa kuna mahojiano kati ya msemaji wa Yanga Sports Club ambaye au ni afisa habari huyu ambaye anafahamika hasa sana kwa jina la Ali Kamwe, kuwa ni alikuwa anafanywa mahojiano na katika Wasafi TV, na moja ya vitu ambavyo ameongelea hasa ni kuhusu mechi ya leo ambayo tunasema kwamba leo watacheza Yanga Sports Club na Real Bamako. Sasa katika mahojiano yake ambayo amefanya na Wasafi TV amehojiwa mambo mengi sana na amejaribu kufunguka vitu vingi sana, hasa ukizungutia mambo ya Fitoto, mambo ya klabu ya Yanga, lakini pia mambo ya kuhusu mchezo wa leo. Sasa leo sisi tumekuletea tu habari kuhusu hasa sana kuhusu mechi ya leo, na katika mechi ya leo katika mambo ambayo ameongelea hasa ni katika matokeo au ushindi au katika mchezo wa leo. Na katika mchezo wa leo ameongelea hasa katika vitu vifuatavyo, na nukuu maneno yake, anasema niwaambie kitu Yanga, tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa leo. Leo hatuna matokeo tofauti na ushindi, leo ni ushindi tu. Hayo ni maneno ambayo alisema Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga Sports Club, na hapa alikuwa anasema mubashara katika YouTube lakini pia katika TV ya Wasafi, ambapo alinukuliwa akisema maneno hayo huku akisisitiza sana washabiki na wadau wa michezo kuja kuonyesha hamasa au kuwapa hamasa wana michezo au wana wachezaji wa timu ya Yanga Sports Club. Hii yote ni katika kutafuta ushindi, na anahakikishia kwamba leo ni siku ambayo itakuwa kipekee sana na Yanga Sports Club wataishangaza dunia kwa sababu wanategemea ushindi mkubwa mno, na hii yote ni kwa sababu wanaamini katika wachezaji wao, lakini wanaamini katika kile ambacho kocha wao amekiweka kwa wachezaji. Nini maoni yako kuhusu mchezo wa leo? Weka maoni yako katika comment section hapo chini na sisi tutaishi nayo hapa. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Triple Media. Triple Media tunazidi kuendelea kukupa habari mbalimbali.